Miezi miwili baada ya wanafunzi waliofanya mtihani wa kcpe mwaka uliopita kujiunga na kidato cha kwanza, Pacha wawili kutoka kijiji cha Shauri, Moyo, eneo la Shimba Hills, kaunti ya Kwale, wamesalia nyumbani kwa kukosa karo. Gift Wambua na Joyce Mumbe wameteuliwa kujiunga na shule za upili za Shimo la Tewa na Kaya Tiwi baada ya kupata alama 343 na 287 mtawalia, lakini wamesalia nyumbani kwa kukosa namna. Pacha hao wanaishi na nyanya yao, wanaofia kutoweza kutimiza ndoto zao kadri muda unavyozidi kusonga bila ya wao kusajiliwa katika kidato cha kwanza. Lawrence Nganga anaarifu zaidi. Kijijini Shauri, Moyo, eneo la Shimba Hills, na wapata Pacha hawa Gift Wambua na Joyce Mumbe wakiwa shambani. Wamezamia kazi za mikono nyumbani. Pacha hawa Gift na Joyce hawajafanikiwa kujiunga na shule ya upili baada ya kufanya mtihani wa KCPE Novemba mwaka jana. Wengine wenye tulisoma nao sasa hivi wako shule. Na si bado hatujaenda, sasa hiyo inafanya nasikia uchungu. Wenzetu wako shule, si hata bado hatujaenda shule. Kwa nyumbani. Tuko hapa nyumbani tukisaidia nyanya tu kazi ndogo ndogo, kulima, chota maji, kupika na kumkatia kuni. Hatujaenda shule kwa sababu ya karo. Gift alijizolea alama 343 na kuteuliwa kujiunga na shule ya kitaifa ya Shimo la Tewa, huku dadake Joyce akipata alama 287 na kuteuliwa kujiunga na shule ya upili ya Kaya Tiwi. Kwa mkubwa ningependa kwa engineer. Hatuna matumaini kama tutaenda shule ama vipi. Lakini tujipa moyo tu, tunajua maana ta... Nganga, Runinga ya Citizen, kijiji cha Shauri, Moyo, Shimba Hills, kaunti ya Kwale.